Si vuole la flagità di favore arriva la piedote, vuoto iadot avuane sia la falles ujumbe, MCA come rep salesa, gafna in asina vuole arriva la piampat vuoto iadot, vuole ciollo piongoti al ciollo e bucuja pandai u kuangalia kona la ufugia la sikani kulete ndegi ya kufuguza nisige tafadhalini sana, takamajini ni piongoti muzikai uko ukuja hapa karibu na barambate kwa damu ukuja mwane tafadhalini sana mkuje tunapiga hata kwa uhuru Kenyatta Kenya imekufa hii ni pati ya Kenya hii ni bali ya Kenya hii ardhi imekufa tuko na ndege tuko na ile ndege ambayo imekimbiza hata soko mulete pande ile ya soko hata inatosha tafadhalini kujeni viongozi mkuje wapi Ruto wapi Uhuru Kenyatta? Jamani mtukimbize, pastorist wamekufa. Mali hata kuna mahali pa kuishi, tutakuwa na ukame zaidi. Hii ni disaster kubwa sana. Tafadhalini mkuje.